Nimekaa na huyu mtoto sasa, nashindwa kitu ya kumpea, nashindwa hata chakula. Ikabidi tu nimeomba mpaka nimeona hata mimi mwenyewe nimechokesha watu, nikaamua tu kutumia mwili yangu ndio watoto wapate kukula. So hivyo ndivyo ulikuja kufanya? Hiyo ndio nilikipata. Sasa mimi sina kazi ingine na siwezi enda nyumbani juu niliuza shamba. Nikaamua mimi nikae tu huku nitumie mwili yangu nikilisha watoto. The story of Max Miller is a sad one. She struggles to feed her 3 children through the sex work trade. But she says that through this job, she met a man who abused her severely and broke her arm. Today, she has no one to look up to, no one to depend on, and she's here to plead with us to support her raise these children. My name is Yvonne Kaira, and this is Max Miller's story. Naitwa Max Miller. Na kwetu ni Mumias. Nilikuwa nimeleka huko sehemu ya Wajaluo huko Galo. Nikazaa watoto 4. Alafu mzee wangu akaniacha, alikufa. Ikabidi nitoke ili nitafutie watoto. Alafu nikakuja huku. Kuja Mlolongo nilikuja 2012. Nikapata kazi ya African Cotton. Nikakaa huko watoto wangu wakiwa nyumbani kwetu. Nikawalea mpaka 2020. Alafu msichana wangu alikuwa nyumbani akakuja huku. Wakati alikuja huku ndio akapatana na jamaa akampatia mimba. Nilimpea mimba akazaa. Msichana wangu aliacha mtoto hospitali, wakanitia mtoto. Kwenda kuchukua mtoto hospitali, ikabidi sasa niache kazi nilee huyu mtoto nimshughulikie. Nikakaa na huyo mtoto kumbe alikuwa mtoto ni mgonjwa, yako na CP. Mtoto akagonjeka vibaya sana. Nikapeleka mtoto Kenyatta, akakaa huko, alilazwa miezi 2. Kaitishwa pesa ni bill hospitali shilingi 1300. Ulikuja shilingi 1300 kwa ajili ya ile maziwa ya kule na anwani. Kutoka pale tukarudi huko kwa nyumba, ikawa sina hiyo pesa. Nikaenda nyumbani nikauza shamba, nikauza zile ng'ombe nilikuwa nazo, nikakuja nikalipa bili. Na ile nyingine nilikuwa nimekopa huko, nikaenda nikalipa bili. Wakati nililipa bili, nikakuja nikakaa na mtoto. Sasa ndio kijana wangu akakuja akaniuliza, mama, umeuza shamba, tutaishi wapi? Mimi nikamuuliza, nikamwambia angekuwa mtoto wako bado shida itokee tungeuza tu. Ikawa tukakuja tukakosana na huyo kijana wangu sababu ya hiyo. Hata yeye akatoweka, akaenda. Nimekaa na huyo mtoto sasa, nashindwa kitu ya kumpea, nashindwa hata chakula. Ikabidi tu nimeomba mpaka nimeona hata mimi mwenyewe nimechokesha watu, nikaamua tu kutumia mwili yangu ndio watoto wapate kukula. So hivyo ndivyo ulikuja kufanya? Hiyo ndio nilikipata. Sasa mimi sina kazi ingine na siwezi enda nyumbani juu niliuza shamba. Nikaamua mimi nikae tu huku nitumie mwili yangu nikilisha watoto. Na vile ulikuja hapa, kuna story ambayo ilifanyika ikabaki umevunjika mkono. Tueleze nini ilifanyika? Nikiwa na hiyo harakati ya kujiuza hapa nje, nilipatana na jamaa, tukakuja na yeye kwa nyumba. Nikawa nimefungia watoto kule nyuma, na mimi nalala hapa na huyo jamaa. Akanipatia shilingi 1000 tulale. Tukafika asubuhi, kufika saa 6 usiku, akaniambia nataka kuenda nimpatie pesa yake. Nikamuuliza nitakupea pesa aje na ushanitumia. Akakataa. Akininyang'anya, nikakwama na hiyo pesa, akininyang'anya ndio alinivunja mkono.
mkono ikavunjika na akachukua hiyo pesa na akaenda. Ulijaribu kutafuta usaidizi kokote? Sikuwa na mtu wa kunisaidia. Mamangu wakati alijua nimevunjika mkono sasa niko na shida, aliacha hata na mambo yangu. Alijua sina pesa hata yeye ya kumsaidia. Akanitenga pia, watu wangu wote wakanitenga. Tukabaki na watoto wangu peke yangu. Na bado watoto wangu bado ndio mmoja akatoroka. Mwingine akaniachia mtoto. Sasa hata sijui ninaelekea wapi. Sasa hivi wawili wadogo wanaenda form 1 wote. Sina mbele wala nyuma. Hii maisha ndio nakaa. Niliuza vitu zote kwa nyumba kwa sababu ya ugonjwa wa mtoto. Mtoto anatumianga dawa? Mtoto nilienda nikimpeleka mazoezi wao ananiandikia nimnunulie dawa. Nakosa pesa. Tunakaa tu. Juu sina mahali pa kutoa pesa. Niende ninunue dawa. Mara mingi ananiandikianga dawa. So huyo daktari wangu wake akaniambia nichukue mtoto nipeleke Kijape. Sisi nipeleke Kijape hospital. Nitasaidika huko. Kwenda huko nikaambiwa mtoto anatakana afanyiwe operation. Nataka shilingi 1350. Sasa nikashindwa kama sina ya dawa 1350 nitatoa wapi? Mimi nikasema acha nilee wenye Mungu alinipea. Acha nikae tu kama saidizi naweza toka mahali asaidike sawa. Maximilla, ndio upate chakula kila siku, unatoa wapi? Unafanya nini? Nikitaka chakula huwa natoka nje. Ikifika saa 3 natoka huko nje. Naenda kutafuta wanaume. Nikuje nao hapo kwa nyumba. Saa zingine na watoto wakiwa wamelala na waamusha waende kwa jirani. Tukimalizana na huyo mtu, huyo watoto wakuje tununue chakula wakule. Na nikikosa nasaidiwa tu na majirani kunipea chakula bora mtoto kula. Na kwa saizi unaweza taka usaidizi wa aina gani kulingana na hali yako vile unaona? Mimi ningetaka mtoto aende hospitali. Nisaidie mtoto aende hospitali apone. Ya shamba itakuwa baadaye. Afadhali shamba iende lakini mtoto akuwe mzima na atembee. Tutapata tu. Na bado watoto wanaenda shule. Wanaenda form 1 watoto wawili. Sina mbele wala nyuma. Bado ningesaidia watoto waende hospitali shule. Wanaweza nisaidia wakiwa wamemaliza shule, wanaweza nisaidia nitoke kwa hii maisha. Hii mkono inakuwa na uchungu Maximilla? Hii mkono sifanyangi kazi. Tambo ivunjike sijaifanya kazi. Nikiweka kwa maji hata nikioga usiku silali. Uchungu inaniuma kwa sababu ya baridi. Ulienda hospitali wakati ilivunjika? Wakati ilivunjika nilienda hospitali Kitengela. Kwanza nilitangulia hapa Ajudan. Wakaniambia mkono umevunjika, enda Machakos. Na juu sikuwa na fare kufika Machakos. Nilienda Kitengela. Wakanifunga mkono na shilingi 2500. Wakanifunga mkono nikakuja. Baada ya wiki niende nikipeleka check up waende niangalie. Wakaniambia wewe tumekutoa kwa list ya watu wenye wamevunjika mikono na umewekwa mahali watu wanafaa kuwekwa chuma. Kwa hivyo niende nipuku. Niende nipuku na inakujanga kwa mwezi mara 2. Mimi nikashindwa sasa naenda kupuku. Niende nikawauliza bei. Wakaniambia 80,000. Nikasema mimi siwezi. Acha nikae hivyo. Hivyo tu sasa nikatolewa plaster nikabaki tu hivyo. Kwa naifanyi kazi. Na wakati ulikuwa unang'ang'ana na mwanaume alikuwa anakuambia nini ndio kuvunja mkono?
alikuwa anasema nimrudishie pesa yeye aende, na mimi nikakataa. Nikamuuliza kama tulielewana ukanipea pesa, inaweza fika aje saa 6 usiku unigeuke uchukue pesa uende, sikupei pesa. Hapo ndio tuling'ang'ania, akaanza kunichapa. Ndio kijana wangu akapiga nduru kama ashanivunja mkono. Ndio yule kijana wangu akapiga nduru, alilala hapa nyuma. Wakati aliona hata yeye aliona juu ilivunjika ikakaa hivi, alichukua tu hiyo pesa yake na akatoroka akaenda. Sikuwa na mahali pa kumpeleka juu tumejuana hiyo siku tu, na tulikuwa kibiashara. Sijui na yeye alijui. Hakukwambia chochote? Hakukwambia yeye ni nani? Hakuniambia. Alafu kuna mwingine tu nikiwa na hii mkono sasa. Kuna mwenye nilikuja na yeye hapa. Nipatana na yeye huko chini kwa flyover. Tukakuja na yeye hapa kwa nyumba. Na yeye kwa nyumba tukaelewana. Wakati tulielewana akanipatia pesa. Niambia shoti 500. Mimi nikakubali na nilifurahia, nimeangukia watoto kesho watakuwa sawa. Kalala na yeye hapa. Baadaye akasema akaninyang'anya simu kabatoni. Nikamuuliza unachukua simu yangu? Mimi nilikuwa nafikiria nitaka kuweka line yake anitumie pesa. Nikamuuliza na ushanipea pesa, simu yangu nitaka kufanyia nini? Ndio alitoanga bunduki hapa akiniambia twende na yeye bila kondom. Nikakubali sababu nitakufa tu niache watoto wangu. Nikakubali. Tukalala na yeye bila kondom akaenda. Saizi uko na watoto wangapi hapa Maximila na unalisha? Wenye nalisha kwa hii nyumba niko na watoto 3. Hao wenye wametoka shule na katoto kadogo. Wakati mkikosa chakula, majirani maybe hawezi kuwasaidia, mnafanya? Naenda nakopa kama ni maziwa na mkate wakunywe. Mimi natoka usiku tu, naenda kutembea nitafute ndio nilipe kesho yenye nitapata kesho wakule, na nikikosa ni hivyo. Hata madeni niko nayo kule hawezi nikopesha saa hii. Juu kila mtu anajua huyu saa hii unajua ni vizuri wakati mtoto sikuwa nimefujika. Alikuwa tu ni mtoto ningelalisha mahali na fulia hata mtu. Lakini kwa saa hii hakuna kitu ninaweza fanya. Unaweza taka kupeana namba yako kwa yule mtu ambaye anatazama hii video, ajue vile atakusaidia ama vile atakupata ndio kusaidia? Namba yangu ya simu ni 07 04 127 286. Tu yoyote anaweza nisaidia, anaweza nipata kwa hiyo na. Ni biashara gani ungetamani ufanye ili uweze kulea watoto wako kwa njia ambayo pia wewe uko proud of? Nikitibiwa nipone. Nza kubali niakate biashara ya kuuza nguo. Niachane na hii kazi. Juu nafanya hii kazi juu ya shida na kuna mahali penye nitazapata na sina mtu wa kunisaidia. Ni mimi na ni mimi mbele na nyuma. Ndio maana sasa inabidi. Juu hata huyo mtoto ni wa Pampers. Akai, atambai, ako tu na ni Pampers kila siku. Saa zingine hata unaweza kosa unamfunga manguo. Hapo na miaka ngapi sasa? Mtoto ako na 1.5 mwaka. Na wakati unafanya hii kazi, watoto wanajua unafanya kazi gani? Watoto wanajua. Wanajua kile unafanya? Watoto wanajua sababu wakati nakuja na mtu nawaambia watoke na ni mtu wa standard 8. Si anaelewa, anafunzwa shule. Lakini ni venye hizi niambie. Sawa. Matumaini yetu kwamba utakuwa na mtu atasimama na wewe na atakusaidia kadri ya uwezo wake. Na tunashukuru sana kwa kukubali kushare story yako na sisi. So you have heard the story of Maximila, and it's a sad one. Only desperate cases we bring to you that need help, that we are pleading with you to kindly stand with her. You know how much you support our guests every time we come to you, pleading with you to help them, and we appreciate every effort that is channeled towards these guests.
So you're there, you've watched her story, and you want to stand with Max Miller? You want to help her get her back on her feet, or to seek treatment for her hand so that she can work and support her kids. Please reach out to her through the number that she has shared with us. We will also pin it on the pinned comment for you to get in touch with her and help her. She has 3 mouths to feed and nothing else and no one else to depend on. So thank you so much for watching us till the end of the show. My name is Yvonne Kawera, and until next time, keep it tuko.